Welcome to yet another exciting episode of Ajira. Today I'll be talking to Mr. Ogutu of Japolo Cushions and Car Upholstery, and he'll be taking me through his jina naitwa Miss Bulinge Edna, na leo tumekuja na show inaitwa Ajira. Ajira ni show ambayo tunatembelea watu.
later. First, nikafanya for 9 months. Nikaangalia vile inaenda, nikarudi. Another 9 months. It is pesa mzuri leo, kesho analala ama is lazy, anakula hiyo kwanza mali.